Habari wa ndugu, leo nitawaletea utabiri kati ya Simba na Yanga, nani atabeba kombe la NBC Premier League. Wengi nimeona wanajiuliza maswali sana. Wengi wamejiuliza maswali mengi sana. Lakini mimi huwa mara nyingi sidili na NBC Premier League. Lakini nimeona acha niwaletee huu utabiri ili muweze kujua. Kuna vitu ambavyo kwanza unapaswa uvielewe. Lakini kabla sija kuletea huo utabiri nani atakuwa bingwa msimu huu 2025, 26, nataka kwanza nikupe odi mbili ambazo zitakufanya uweze kupata income siku hii ya leo. Na hizo odi mbili nitakapokupa, halafu tutaendelea na huu utabiri. Kama ipo site yoyote ambayo inaruhusu utabiri wa kombe la NBC, basi utakwenda kwenye hiyo site na utakwenda kuchagua vile ambavyo mimi nitakuelekeza. Alafu utaona mwisho wake itakuwaje. Nadhani umenielewa vizuri sana. Kwanza kabisa, odi ya leo ni odi ambayo guys, hapa nipo kwenye platform mpya ambayo ni DBBet. Hii platform nimeshafanya deposit yangu ya kwanza. Yes, na soon nitaingia kwenye bonus yangu, nitakwenda kuitumia. Hiyo ndio deposit yangu ya kwanza. Maana yake natarajia nitapewa kama hii tena. Sasa acha tu niweke hii. Acha niweke hii. Yes, kama unavyoiona hapa. Hii ndiyo mechi ya leo ambayo ndiyo mimi nimeitumia kwa siku ya leo. Na hii mechi ambayo nimeitumia kwa siku ya leo, mimi binafsi nina imani nitakwenda kufanikiwa. Hapa nadhani umenielewa vizuri sana. Sawa? Sasa tuendelee kwenye utabiri wetu wa NBC Premier League. Mimi mara nyingi huwa sipendi sana kutumia NBC Premier League. Sipendi sana kwa sababu mifumo yao ya kimpira, mifumo yao ya uendeshaji huwa kidogo nina mashaka nayo. Na ndo maana huwa sipendi kutumia sana au kutabiri sana hizi NBC Premier League. Mara nyingi natumia ligi za nje kwa sababu tayari wamesha improve katika uendeshaji wa hizi sekta zao. Wana umakini wa hali ya juu. Hawasikilizi porojo za watu. Huwa na feel comfortable kama nikifanya uchambuzi wa hizo timu za huko. Lakini leo kuna wengi naona wana maswali sana. Acha tu nifanye huu utabiri, na ndio itakuwa mara ya kwanza na inawezekana ikawa mara ya mwisho kufanya utabiri wa NBC Premier League.
Kwa nini? Nina sababu zangu binafsi. Kama nilivyokueleza, huwa sipendi kabisa. Sipendi kabisa. Yes, nina sababu zangu binafsi. Sasa leo nataka nikuambie tu, kuna Yanga, kuna Simba, tofauti ya pointi 2. Mechi zimebaki 5. Ukitazama mechi anazokutana nazo Simba na mechi anazokutana nazo Yanga, mara nyingi, au niseme wazi kwamba Simba ana mechi nyepesi kuliko Yanga. Huo ndio uhalisia. Lakini leo nakufundisha jambo ili uweze kujua hata katika mienendo tu ya maisha ya kawaida huwa ikoje. Siku zote ukiona umebeba mzigo mzito, na unaona mzigo unazidi kuwa mzito zaidi, elewa unakaribia kufika. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo ukiona Yanga mechi zake ni ngumu, basi huyo ndio mwenye mafanikio. Nakupa fakti, hata katika uchambuzi wako wa timu, yule unayemuona ni ngumu sana kushinda, mara nyingi huwa ndio anayeshinda. Kwa hiyo kwenye mzunguko wa maisha hautofauti sana na mzunguko wa hizi platform au wa hizi ligi ambazo zinaendeshwa. Kwa nini? Kwa sababu wanaoishi kwenye maisha na mzunguko huu ndio wale wale wanao manage hizi taasisi zinazosimamia mpira. Kwa hiyo hapo utakuwa unanielewa vizuri sana. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitakwenda kuamua ni quality ya timu. Msimu huu Young Africans, yes, wana kiwango bora kabisa. Anayesema Young Africans hana kiwango bora, inawezekana takwimu zake amezifanya vibaya. Ana muda mzuri kabisa wa kuweza kuchukua ubingwa. Kwa mimi ninampa 70% Young Africans kuchukua kombe la NBC msimu huu. Simba ana uwezo wa kufanya challenge kubwa kabisa msimu huu kuelekea kwenye kombe hili. Ana uwezo wa kufanya challenge kubwa kabisa msimu huu, kwa maana anatoa chachu, anamfanya mpinzani wake na yeye kidogo kuna hali fulani anakutana nayo ngumu. Yes, hiyo ndio kawaida ya football. Kunapokuwa na mahasimu wawili wanafukuzana kwenye kugombania jambo fulani, huwa pressure inakuwa ni kubwa sana. Lakini Simba kuchukua ubingwa msimu huu, mimi ninampa 40%. Utaniuliza kwa nini? Yes, by calculation. Ni mahesabu tu yanayotumika. Nakumbuka kuna kipindi nilishawahi kupost video jinsi ya kufanya calculation kwenye hizi timu ili kuweza kugundua nani mwenye uwezo wa kuweza kufanikiwa. Na mimi binafsi nimeshafanya mahesabu yangu, nimegundua kwamba mwenye mechi ngumu ndiye atakayeweza kutoa ubingwa msimu huu. Katika timu 5 zilizobaki, mwenye mechi ngumu ndio mwenye uwezo wa kutoa ubingwa msimu huu. Na hili nalizungumza wazi kabisa Kalegesa, ili itakapotokea lolote mnaweza kuzungumza, kwa sababu hiyo ndio opinion yangu. Hayo ndio
maono yangu kwamba mwenye mechi ngumu ndio mwenye uwezo wa kubeba kombe msimu huu, na kwa mujibu wa hizi mechi tunavyozitazama, mwenye mechi ngumu ni Yanga. Sasa ukilinganisha na performance yake, ukilinganisha na uwezo wake wa kuscore, maana kwanza tukianzia tu kwa viungo, ndo viungo ambao ni top scorer wa pale Yanga. Duke Abuya kenda kwenye assist, namba 9 ambaye ana goli nyingi mpaka sasa msimu huu, Prince Mpumelelo Dube ana goli nyingi. Beki wa kulia mwenye magoli mengi msimu huu, Patrick Israel Mwenda. Yaani ukifanya analysis ya kile kikosi, hakuna mahali ambapo utaweza kuwatupa hawa watu. Lakini ukiingia kwenye klabu ya Simba, msimu huu wanatoa challenge kubwa mno, ikiwemo Clatous Chota Chama. Ni mchezaji bora kabisa ambaye ana uwezo wa kukuonyesha chochote kwenye mechi yoyote, anakuonyesha chochote. Kuna Anicet Oura, ni mchezaji mzuri vibaya mno, Libase Gweye ni mchezaji mzuri vibaya mno. Lakini wanapokuja kutofautiana hawa watu ni kwenye maamuzi yao yanafanya kazi kwa 30%. Nazungumzia hawa wachezaji niliowataja upande wa Simba. Mtu pekee anayeweza kufanya maamuzi yake kwa 60% ni Clatous Chota Chama. Hapa nazungumzia kimahesabu, sizungumzii kama unavyofikiria wewe. Ukimtazama maamuzi yanayotoka katika wachezaji wa Yanga, kuna mtu ambaye ana maamuzi ya 70%. Yuko Pacome, yuko na Alan Okello. Maamuzi yao ni 70%. Halafu yupo Duke Abuya, huyu anafanya maamuzi kwa 60%. Yuko Yao Kwasi Atola, huyu anafanya maamuzi kwa 70%. Ndio mwenye uwezo wa kuanzisha mashambulizi wakati wote. Guys, haya ni baadhi tu ya maneno ambayo niliyokudodosa, ambayo nimeyachukua katika mahesabu ya uchambuzi baina ya timu hizi mbili. Kwa hiyo hapo nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana. Na kuhusu hii tiketi, sidhani kama una maswali huna, maana kila kitu hapo unakiona. Na hapa sina haja ya kuweza kutoa booking code. Sina haja hiyo, kwa maana timu unaiona. Haziko timu 6, ni timu moja. Hapo nadhani umenielewa vizuri sana. Kama ulivyoona, mambo yamekwenda sawa. Guys, kama Yanga asipotoa ubingwa msimu huu, basi mtakuwa na lolote la kuongea juu yangu na nitalizika kwa sababu mahesabu yangu yatakuwa yamenidanganya. Lakini kama mahesabu yangu yako sahihi, atachukua ubingwa. Thank you so much.